Timu ya handiboli ya Kenya kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 18 imejikatia tiketi ya nusu fainali kwenye mashindano ya kanda ya tano barani Afrika baada ya kuwazidi nguvu Sudan Kusini kwa mabao 57-9 uwanjani Nyayo hapa Nairobi. Chipukizi hawa wameendeleza matokeo mazuri baada ya kuwapiku Djibouti mabao 59-11 hapo jana na watakamilisha mechi zao za makundi dhidi ya Ethiopia hapo kesho. Yusuf Bok aliibuka mfungaji bora wa mabao akipachika wavuni magoli 18 na Matthew Kiprop akitia kimiani mabao 8. Kwa upande wao wenzao wasiozidi miaka 20 baada ya kipigo kwenye mechi ya ufunguzi hapo jana, leo hiyo wamewashinda Sudan Kusini kwa mabao 49-15 uwanjani Ulinzi Complex. Sasa vijana wao na mkufunzi Theodosia Sangoro watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Uganda hapo kesho.